ile jambo tu ambayo pia tumeitana imagine issue size ni kwamba hii hapa piko kwa barabara ya ndovu maana wiki kumekuwa na mgogoro hapa ndovu wengine hapa so hii pia imekuwa kama ni changamoto nyingine pia kwa basi tunatafuta mbinu za kuhakikisha kwamba kati ya airport na inaanza kwa operation na kusukua na ndovu ambao wanaingia na kutoka na kuna ile mikakati ambayo tumejadiliana kwa na hakika kwamba serikali ita provide necessary funds kuhakikisha kwamba hiyo facility imewekwa. And then ile jambo pia ambayo imekuwa imebaki as a pending issue, kuna shule hapa inaitwa KK ambayo iko ndani ya airport. Tunakuwa pia na mwalimu mkuu, kwa nimekuwa na challenge kwa sababu KAA wamengojea PDP hiyo mahali ama title deed, hizo documents bado hazijakuwa processed. Ndipo tunapanga mkutano mwingine, tukue na appointment na CEC ambayo inahusika na mambo ya mashamba katika county ya Meru kufika next week, ili airport manager pamoja na chief na SEC wa LA waende wakae chini waongee, waone kwamba ni mbinu gani watatumia kwa haraka sana ili hizo documents zipatikane. Maana airport tayari KAA wameweka pesa karibu 8 million very mambo PSA akisema ya kujenga hiyo shule. So hiyo document tupeleke tukiende tunapenda, alafu shule nyingine ijengwe tu. Airport ni facility ambayo inaboresha mahali, inaleta mabadiliko kwa mazuri in terms of economy na vitu kama vile. Airport ni mahali kuna biashara nyingi, kwa hiyo airport ikiwa hapa, mimi na imani kwamba Isiolo na zile area zote ziko karibu na airport zitabadilika, kwa sababu kuna biashara nyingi sana ambazo zinafanya airport inahitaji. Mfano mzuri ningependa kupeana kwamba kama saa hizi kuna biashara hapa karibu hapa neighboring place kama Meru, kuna miraa pia upande ule mwingine, kuna vitu vinatoka kwa mashambani, kuna viazi, kuna ndizi, kuna nchi zile ambazo zinahitaji hizi vitu kama hizi. Kwa hiyo hiyo ni business, ni biashara ambayo tunahitaji, na hapa ndio karibu, badala zipelekwe Nairobi Wilson kama vile gari za miraa zote zinaenda Wilson, hiyo ni mbali, zikiletwa hapa ni karibu. Kwa hiyo ni biashara utafanya. Kuna maua, flowers zile ambazo ziko sehemu za mashamba ya nyuki zinaenda mpaka London kwenda wakati kwenda kuweka watu wa Christmas na wakati wa ile inahitaji inaitwa Lovers Day ile nini ile maua na ile inatoka Valentine Day na inatoka Nanyuki, na kutoka Nanyuki mpaka Isiolo ni just 1 hour. Kwa hiyo mimi naona kuna kutoka na biashara hiyo, ni upande huo. Upande huo mwingine kuna mbuga za wanyama nyingi sana, kuna watalii ambao wanakuja kuenda Amboseli, Masai Mara. Sasa hii airport italeta watalii ndio wataenda kuangalia hizo wanyama, mbuga za wanyama hizo kama shaba, kuna Samburu Lodge, Buffalo Springs na nyinginezo.